mkashinda kupunguza gap la point, lakini nyinyi mkaenda mkaambulia sare. Sisi hatukufurahia mtani kupata sare, tulifurahia TRA kupata sare. TRA ni timu ya serikali, ni timu ya mamlaka, kwa hiyo ukiona inapata mafanikio unafurahia. Kwa sisi tulikuwa upande wa TRA kwenye kufurahia mamlaka ikiwa inatimiza majukumu yake ipasavyo. Lakini sasa nimesikia ukisema kwamba tunaweza kuchukua ubingwa bila hata kucheza mechi zetu. Sasa kwa sababu na ile sare ilikuwa inatunufaisha na sisi. Kwa kuna namna pia ulishangilia. Lakini mshangilio wetu mkubwa ni mafanikio ya TRA. Mlikuwa mna support juhudi za serikali kwenye kuunga mkono kukusanya mapato kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Ikatrend sana ile video baada. Imeenda sana tamu. Najua ameiposti tena. Alhamdulillah. Si jambo dogo kufanya jambo likaenda mjini. Nchi pana hii. Tuendelee. Watu wamefurahi sana na nyinyi kuangusha alama 2 pale Mwanza. Kwenu nyinyi kwanza mna nini cha kuambia mashabiki, la mechi ile kwa ujumla ilikuwa vipi? Unajua unaweza ukapata sare alafu bado ukajivunia timu yako, na unaweza ukapata sare alafu ikakunyong'onyesha. Sisi tumepata sare alafu tunajivunia timu yetu kwa sababu tumepata sare katika mchezo mgumu, lakini tumepata sare baada ya kuonesha kiwango cha hali ya juu. Unaweza ukapata sare ukiwa umetepeta, umepata sare ukiwa uko hoi, umepata sare kwa kupapatua, umepata sare kwa taabu kweli kweli, umepata sare yani wewe ndio unalazimisha kupata hiyo sare, unapata sare yani ukiwa roho juu kweli kweli, unapata sare yani wewe ndio umepata ahueni baada ya kupata hiyo sare. Kwa hiyo iko sare ya namna hiyo, lakini sare ambayo sisi tumeipata ni sare ambayo mpinzani ndio amelazimisha, ni sare ambayo timu yetu imecheza vizuri, ni sare ambayo tumetawala mchezo kwa dakika zote, ni sare ambayo tulikuwa kwenye ubora wetu, ni sare ambayo Simba tumetakata kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni sare ambayo tumefunga goli zuri kweli kweli, ni sare ambayo tulikuwa kwenye kilele cha ubora wetu, ni sare ambayo mechi inamalizika unakuwa na matumaini ya kwamba mechi inayokuja Simba hii inakwenda kufanya vizuri. Kuna sare inamalizika hautamani mechi inayokuja ucheze, kwa sababu mechi imemalizika mkiwa mko dhaifu hali kweli kweli, mko taabani na tena kama milagao. Hujatuma hela ya pashmina. Aweke kindege. Hujatuma hela ya baya umetuma. Sasa mbona anapiga simu bahati ya mahojiano ni kuahidi afu usitume. Ndio simu zinatoa. Mama Rama Junior. Tuma hela watu wakachole hina. Umeona bana? Kwa hiyo sare ambayo inamalizika mkiwa mko hoi kweli kweli, hamtamani mechi nyingine ichezwe. Sisi sare yetu ni tofauti sana. Tumemaliza mechi kwa sare, lakini bado tunautaka. Tumemaliza mechi bado tunataka kuendelea kucheza. Bado tunaamini tuna nafasi ya kumfunga huyu mpinzani, lakini tunaamini vile vile kwa ubora huu tuliouonesha, mechi hii imemalizika, lakini mechi inayokuja tuna uwezo wa kufanya vizuri. Hapa ndipo ambapo kuna tofauti ya sisi na wao. Wanaweza wakashangilia na sisi kudondosha alama 2, lakini sisi na wao hatufanani kabisa. Wengine timu zao ziko dhaifu hali, sisi timu yetu imepata sare, lakini unaiona timu inatakata kweli kweli. Unamuona Libase Geye, unamuona Anicet Oura, unamuona Chama, unamuona Mpanzu kazaliwa upya, unamuona Kagoma kwenye ubora wake, unamuona Rushaini akiwa anaendelea kutakata. Kwa hiyo inakupa matumaini ya kwamba pamoja na kwamba tumeokota sare hii leo, tumeangusha alama 2, lakini mechi inayokuja wanaume hawa tuliokuwa nao wanaweza kwenda kufanya vizuri, tofauti na yule ambaye anamaliza mechi mechi ijayo isiwepo, watu wangu watakufa. Kwa hiyo kuna tofauti mbili hapo. Ndio maana sisi we are very proud, hatuna mashaka kwa sababu ligi bado mbichi. Kupata sare dhidi ya Pamba haimaanishi kwamba ndio umeshaukosa ubingwa. Bado tunayo nafasi kubwa ya kufanya vizuri na tunayo confidence ya kufanya vizuri kwa aina ya timu tuliyokuwa nayo na aina ya wachezaji tuliyokuwa nao. Sisi sehemu pekee ambayo tutapoteza matumaini ni pale ambapo tutawakosa kwa kufa
Libasegeye, Oura, Chama, Kagoma, Kibabage, Kasari na wengine nao, lakini wakiendelea kuwepo ndani ya timu yetu tunayo matumaini makubwa ya kufanya vizuri. Tumedondosha alama 2, lakini wala hatuna mashaka. Gepo ilipaswa kuwa alama 1, lakini hata hii alama 3 ambayo itakuwepo baada ya sisi kumaliza viporo vyetu, bado tunaamini ni gepo finyu mno, na ndio maana wala hatuna mashaka. Na ndio kwanza mnyama akacheza mechi 13 pekee, bado mechi 17 za kufanya vizuri. Msemaji, mahojiano yaliyopita ikiwa naenda Mwanza ulisema kuna mtego mingi mmefyatua, ila Dodoma Jiji mkachemka. Pamba nadhani pia ulikuwa mtego. Pamba wana timu nzuri miongoni mwa timu nzuri zilizopo katika ligi kuu yetu hii ni pamoja na Pamba, na of course wana mwalimu mzuri. Francis Baraza ni mwalimu ambao nakumbuka hata wakati yuko Biashara kipindi kile alivyofanya Biashara kuwa timu jiwe kweli kweli. Kwa hiyo hata kwa Pamba vile ameweza kuifanya kuwa timu jiwe. Kwa hiyo ni ugumu wa Pamba ndio ambao umepelekea ile sare kupatikana. Lile shuti ambalo amepiga yule bwana mdogo ni shuti kali kweli kweli. Kwa hiyo ni ubora wao ndio umewapa alama 1 mbele ya mnyama. Kwani kuna wengine Ahmed wao wanalalamika kwamba mechi zao ziko karibu tofauti na kuelekea mechi dhidi ya TRA katika dimba la Meja Jenerali Samoyo, mnawaambia nini mashabiki, na mnaamini ya kwamba pengine mngekuwa na mshambuliaji asilia hapo jana mngeweza kupata mabao mengi zaidi ambayo mlipata hapo jana? Inaweza ikawa ndio, inaweza ikawa sio, kwa sababu ziko mechi ambazo mnakuwa mna mshambuliaji asilia na bado hampati matokeo mazuri, na nyingine hamna mshambuliaji asilia mnapata matokeo mazuri. Kwa mfano against Singida hatakuwa na mshambuliaji asilia pase, alikuja kuingia Mwangosi baadaye, lakini waliokuwepo walifanya kazi na tukapata matokeo. Of course kumkosa mtu kama Selemani Mwalimu inakuwa ni pengo. Kumkosa mtu kama Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya na inakuwa ni pengo. Haaland wa Mbeya, Baraka Mwangosi, Haaland wa Mbeya inakuwa ni pengo, lakini yote kwa yote tunakwenda kwenye mechi dhidi ya TRA. Hii nayo lazima ieleweke. Hii nayo ni mechi ngumu kweli kweli. Hii ni mechi ambayo unatamani yani si unatamani, lakini ni mechi ngumu. Kwanza confidence ambayo wameipata TRA kwa siku za hivi karibuni, lakini wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana vijana mahiri bora wagumu wenye uwezo wa kupambana kweli kweli, wana Chobwedo. Kwa hiyo mechi itakuwa ni ngumu, lakini yote kwa yote sisi tumejidhatiti kwenda kupata matokeo mazuri. Pamoja na uzuri wote na ubora na ushindani aliyokuwa nao TRA, lakini sisi tumejidhatiti kwenda kupata matokeo mazuri, na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu tutakwenda kupata matokeo mazuri. Vijana wameumizwa na sare ya jana na wako tayari kurekebisha makosa yao, lakini kama haitoshi wako tayari kusherehekea sikukuu ya Eid al-Fitr na wanasimba wakiwa na furaha. Kuna wachezaji wote wa TRA ambao hawatocheza mchezo dhidi yenu kwa mambo ya kimkataba? Bila shaka Inspector Karabwa Shamo hatakuwepo, Mozammil Yasin, lakini Mozammil Yasin ni automatic kwa sababu tayari ana kadi, lakini kimkataba vile vile hakutakiwa kucheza. Amen. Jonathan Soa Simba Mouse mpaka sasa tujue hatima yake. Hii tumeona picha akiwa kwa Ghana na Zimu Mtani. Nini kinaendelea? Huko ligi inaendelea, tunamuona huko kule, taarifa zilizotoka sio majeruhi. Na mimi kusema ukweli sina taarifa mpya za Jonathan Soa. Tangu aliporejeshwa kutoka Dodoma kurejea Dar es Salaam kwa ajili ya taratibu nyingine za kiofisi kuchukuliwa, bado sijapata mrejesho mpya ama taarifa mpya kumhusu mchezaji wetu Jonathan Soa. Haya yanaendelea mtandaoni. Kwa sababu za kufanya Jonathan Soa aingia matezoni kwamba alisafiri kuelekea Angola na jezi ya Benfica,
lakini pia amekuwa na matatizo mengine ya kinidhamu kikosini, kwa sababu kafanya aitwe Dar es Salaam kikao. Mimi kusema ukweli wa Mungu sijui hata kwa nini aliondolewa kutoka Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Sijui sababu yoyote ile. Kwa hiyo sijui ni nidhamu, sijui ni maadili, sijui ni nini. Kwa hiyo hata kama ni makosa ya utovu wa nidhamu pia vile vile sijui anatuhumiwa kwa makosa gani. Mpaka pale ambapo nitapewa taarifa mpya na wakubwa zangu basi nitakuja, lakini kwa sasa sina taarifa yoyote yani yoyote kuhusiana na Soa sina taarifa. Tuone hapa kuna haja hata Simba kutoa tamko kuhusiana, kwa sababu na Simba kwa natamani kuna mechi zingine wanaona kama Soa angekuwa mshambuliaji kama huyu kwa manufaa zaidi kwenye kikosi. Ni mpaka taratibu zote za ndani zikamilike ndio klabu itatoa taarifa. Simba ni taasisi kubwa, lazima kila kitu kikamilike ndio uje utoe taarifa. Tusiwe kama wale ambao walimtuhumu golikipa wao wanapanga matokeo alafu kesho yake tena wakaanza wao kumsafisha kwamba hajapanga matokeo. Wakamtuhumu yule kiungo kwamba ni mtovu wa nidhamu, baadaye tena wao ndio wanaanza tena sio mtovu wa nidhamu. Najua sasa Simba tunataka kila kitu kikamilike, tujiridhishe, kila mtu apate haki yake, ndio taarifa itatoka nje. Sawa. Neno lote kwa mashabiki kuelekea mechi ya Isamuhyo.